صلى الله عليه وسلم وبعد. الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أمتنا وإليه النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم ما أصبحت بنا من نعمة فمنك وحدك لا شريك لك. وإسلام وإذا الله سبحانه وتعالى دهون شاتي تازم مزيا الواجبات المرعية في تلقي الأوامر الشرعية مامبو yanayostahiki kuchungwa katika kupokea amri za kisheria, mambo yanayostahiki kuchungwa katika kupokea amri za kisheria, yani amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu sisi wanadamu tumeumbwa hapa duniani lengo kubwa ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio jambo kubwa aliotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala ni tauhid. Kwa hiyo tuko hapa duniani kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika kutekeleza zile amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha yale makatazo aliyokataza, ni lazima kuna mambo tuyachunge ili tuweze kutekeleza zile ibada na ziwe tumezitekeleza kwa njia ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametaka, na Allah tukubalie katika ibada hizo. Lazima tuchunge haya mambo. Jambo la kwanza ambalo Muislamu afaa alichunge wakati wa kupokea amri za Allah subhanahu wa ta'ala ni ayatalaqahu birridha walqabul wattaslim walinqiyad muhibban lahu waraghiban fihi. Jambo la kwanza ni Muislam azipokee au apokee amri ya Allah subhanahu wa ta'ala birridha walqabul, kwa kuridhia na kukubali. Allah ameamrisha, mtume ameamrisha. Kwa hiyo tupokee maamrisho yale biridha walqabul, kwa kuridhia na kwa kukubali kwamba hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tumeridhia na tutaifanya. Kisha wataslimu walinqiyad, na kujisalimisha kwenye amri ile na kufuata vile alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Muhibban lahu wa raghiban fihi, kisha muislamu atakikana aipende ile amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wendo kasikia uvivu ukafanya nini, lakini hata kama utalifanya hali ya kuwa una uvivu uvivu vile, lakini ufanye kwa kulipenda. Kisha raghiban fi, uwe na raghba ya kulifanya lile jambo. Hili lazima muislamu kwanza, jambo la kwanza alichunge ni hili, upokee amri za Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa umeridhika na umekubali hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, bila kupita kumbukumbu wala kuleta shubha ndani yake. Mwenyezi Mungu asema hivi, hii haijaharamishwa. Hakuna aya imesema hivi mubashara direct kama hivi. Ukiambua hii, wanazuoni wanasema hii inaingia kwenye aya hii na inaamrisha hilo hilo, uridhie na ukubali. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Qur'ani, innama kana qawla almu'minina idha da'u ila Allahi wa rasuli, hakika inakuwa kauli ya Waislamu pindi wanapolinganiwa kwenye nyambo, kwenye amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, an yakulu sami'na wa ata'na, waseme tumesikia na tutatwii, tumesikia na tumetwii. Wa ulaika, na hao wenye kusema hivyo, tumesikia na tumetwii, tumeridhia, tumekubali hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na tutatwii. Wa ulaika humul muflihun, Allah subhanahu wa ta'ala ashawasemea hawa kwamba hawa ndio ambao kwamba wamefaulu, wala watakupokea amri za Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, sema tumesikia na tumetii, hao ndio ambao kwamba watafaulu.
Kwa hiyo lazima tupokee amri za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuridhia na kukubali hii ni amri, sio tujitie shahwa ili tusiweze kufanya. Ndio mwanazuoni mwingine akasema at-taslimu li amri la, ili kujisalimisha kwenye amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, huwa umeikubali kabisa, ni al-khilas min ash-shubhati tu'aridu, ni kujitokasa na kujitoa kwenye kila shubha ambayo kwamba inapinga inakanusha ile amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekataza miraa, amekataza mgoka, basi unatafuta vishubha vya kusema hakuna hii kwenye Qur'an. Sasa ili kujisalimisha na kusema nimeridhia na nimekubali, ni wewe kujitakasa na kujitoa kwenye kila shubha ambayo kwamba inapingana na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha vile vile na kujitakasa min kulli shahwatan, ujitakase kutokamana na kila matamanio, tamna afilu, matamanio ambayo kwamba yanakataza kufanya ile amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ujitoe na ujitakase kwa kila shahwa, kila matamanio ambayo kwamba yanakukataza wewe usifanye ile amri ya Allah. Na ndio maana vijana wakiangua hili ni haramu, kitu fulani ni haramu, hawaachi, kwa sababu hawajajivua, hawajajitoa kwenye zile matamanio ambayo kwamba yanawakataza wao kufanya amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema baada ya hapo, ukishajivua kwenye hayo, kisha ujitoe kwa kila irada ambayo kwamba tuaridhu al-ikhlas, kila matakwa ambayo kwamba yanakanusha, yanapinga kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, pia ujivue kwenye hayo. Ukishafanya hivyo, basi utakuwa wewe umesalimika, umejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema wa hadha huwa rajulun, na huyu ndiye mtu ambaye kwamba indahu qalbun salim, ambaye kwamba yuko na moyo uliosalimika. Kwa hiyo kutekeleza amri, tukisikia amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe tumeiridhia na tumeikubali na tujisalimishe na kufuata, kisha tulipende lile jambo na tuwe na raghba ya kulifanya jambo la kwanza hili, yafaa tulizingatie. Ma kana li mu'minin wala mu'minatin, haikuwa kwa muislamu wa kiume wala muislamu wa kike, idha qadha Allahu wa rasuluhu amran, pindi anapotekeleza Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake jambo, an yakuna lahumul khiyara, wawe na khiyari kwenye hilo. Hakuna khiyari. Allah subhanahu wa ta'ala akishamrisha na mtume akishamrisha, haikuwa kwa muislamu yoyote yule awe na khiyari na lile jambo. Wa man ya'si Allah wa rasulahu, yule ambaye kwamba atamwasisa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubina, huyo amepotea kupotea pakubwa. Allah amesema hivi, wewe wasema hivi. Yani mathalan, Allah amesema mtoto akishakataa kuswali, akishafika miaka 10, mpige fimbo wewe, mchape kichapo ambacho kwamba si cha kuumiza, cha kumtia adabu. Wewe unampenda mtoto wako, sema mimi sitompiga huyo mtoto, nitamuumiza bure, wacha nimnyime pocket money. La, haikuwa kwa muumini wa kiume wala wa kike. Allah anapotekeleza amri kwamba yeye ana au ina khiari nyingine, asema ikifika miaka 10 hata kikuswali, mpige kichapo ambacho kwamba hakitomuumiza, uogope kumpiga kwa uso na nini, yale sehemu zilizokatazwa, lakini kumpiga umpige, usibadilishe ukaenda kwenye khiari nyingine. Lazima uridhie na ukubali lile ambalo kwamba limepitishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi sitompa pokitimani, kama uswali sitokupa pesa za breki, sitokupa nini, sitokupa nini. La, ni ile adhabu, haki yake ya pesa za breki mpe, matumizi yake, haki yake mpe, lakini umpige kichapo, utekeleze lile ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha na mtume wake. Hakuna khiari nyingine baada ya hiyo, aridha walqabul wattaslim walinqiyad, uridhie na ukubali na ujisalimishe na ufuate lile ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha na mtume wake, kisha uwe umelipenda hilo, usiwe unalifanya hali ya kuwa unalichukia. Kuna tofauti kufanya hali ya kuwa umelichukia na kulifanya na uvivu. Huenda umelipenda, kila mmoja, hakuna mtu ambaye hapendi kuswali, lakini huenda ukafikwa joto limekupigia
uvivu umekuja unakuja msikitini ili ujue tu kama lile jambo unalipenda, na ni uvivu tu ndio kusababisha baada ya swala nilikuwa sasa kuja msikitini, lakini angalia nimekuja. Baada ya swala unajisikia raha kwa sababu ile jambo umelipenda na umeliridhia kwa sababu ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayeb, na jambo la pili ambalo kwamba Muislamu afaa alichunge mno kutekeleza amri katika kupokea amri za Allah subhanahu wa ta'ala, an yajtahida fi ta'allumi. Hapa ndio wengi tunapokosea. Muislamu afaa ajitahidi fi ta'allumihi, katika kulisoma lile jambo ambalo kwamba limeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Utalipokea vipi jambo hilo kama hujawahi kulisoma, hujalifuatilia kwa wanazuoni, hujalifuatilia kwa maustadhi na kwa maimamu ukalijua vile linavyostahili kufanywa? Lazima ujitahidi kulifanya. Umeona ni amri ya Allah, Allah ameamrisha tuswali, lazima ujitahidi katika kusoma ile swala. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tukafanye hija, lazima ujitahidi katika kuisoma na kujua ibada ya haji ni vipi, ili usije ukaenda ukakosea kuifanya. Usije ukaswali miaka 60, miaka 70 unaswali kumbe hakuna kitu unafanya. Kwa hiyo kabla ya kuifanya ile amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ayajtahida fi ta'allumihi, mtu ajitahidi katika kusoma. Kwa hiyo kila ukisoma kidogo unatekeleza. Mfano swala umeslimu sasa hivi, sasa kitu gani kinafanya? Lazima uswali. Kwa hiyo utajitahidi kujifundisha swala, lakini adhuhuri ikifika unaanza kusoma pale pale, unatekeleza. Kwa hiyo adhuhuri na raka nne watu wanaenda hivi wakisimama, kisha huko ukiendelea kufanya hivyo fitaalumi na uisome ile swala inatakikana vipi. Hili Uislamu ndio wengi tumepinda, tunakuja tunaswali vile tunavyotaka, funga tunazifunga vile tunavyotaka, na huenda tukawa tunapoteza muda wetu mwingi kwa sababu hatuna elimu na lile jambo. Kwa jambo la pili Muislamu atakana alifanye, ayajtahida fi ta'allumi, ajitahidi kulisoma ile amri, kuisoma ile amri ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoamrisha. Ndio Imamu al-Bukhari katika kitabu chake alianza kutanguliza babul ilmi kabla al-amal, mlango wa elimu kabla ya kutenda. Yani mtu mwanzo asome kabla ya kutenda. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema fa'lam annahu la ilaha illa hu. Jambo la kwanza jua kwamba hakuna Allah, hakuna mola anapasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kitu mwanzo cha kwanza ni al-ilm, antajtahida fil ilm bima amara Allah, ujitahidi usoma kujua ile amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishajua sasa hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, yataka itekelezwe hivi. Sasa umejua hilo, uweke azma. Sasa mimi nishajua kuswali, kumbe kuswali ngisujudu mpaka mfanye hivi. Kwa hiyo umejua hilo wakati wa asubuhi, kumbe mimi nikitakikana nisujudu nifanye hivi, nikitakikana ni hija nifanye hivi, kumbe funga ni hivi, nilikuwa mimi sijue. Anyazima sasa. Namba tatu, anyazima ala al-amali, uweke azma sasa. Mimi ikifika swala ya dhuhuri nitatekeleza kama nilivyofundishwa. Hivi ndivyo walivyokuwa masahabu wa Mtume pindi wanapofundishwa tu, wana hamu ile kitu ikifika, washaweka azma, ikifika wakati wa ile jambo nitalifanya kama nilivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoeleza. Ayazima, aweke azma, baada ya kujua aweke azma kwamba atalifanya ile wakati wake wa kufanywa likifika. Ayazima al-amal bi, aweke azma ya kulifanya lile jambo. Na hivi Uislamu ndio unavitaka. Na kama hutoweka azma ya kufanya, sasa hivi hatuna uwezo wa kuna hija, tuliwahi kulizungumzia ili pia hatuna uwezo wa kuenda kuhiji, lakini Muislamu yoyote yule atakikana aweke azma, wakati wowote nikipata pesa nitaenda kuhiji. Sasa hivi huna uwezo wa kutoa zaka lakini wewe unafanya biashara, unawekeza. Sasa lazima uweke azma tu kwamba pesa zangu hizi zikifika kiwango cha kutolewa zaka, zikifika nisabu
yafanye, toa zaka, weka azma tayari. Na hili Allah subhanahu wa ta'ala ukiliweka azma atakulipa kwa ile azma yako na nia yako uliyoiweka. Innamal a'mal binniyat, hakika amali zinaangaliwa ile nia. Weke azma kutenda ile jambo. Na hivyo hivyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'an, yule mtu ambaye kwamba anagura asema waman yuhajir fi sabilillah yajidu fil ardi muraghaman kathiran wa sa'a, yoyote yule ambaye kwamba atagura katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, yajidu fil ardi muraghaman kathira, atapata katika ardhi sehemu tofauti tofauti nyingi za kuelekea. Wasaa, na Allah subhanahu wa ta'ala atamwekea wasaa, atampa wasaa. Lakini akasema waman, akasema waman, na yoyote yule waman yuhajir waman yakhruju min baitihi, na yule ambaye kwamba atatoka katika nyumba yake nyumbani mwake muhajiran ila Allahi wa rasulihi, hali ya kuwa anagura kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yudrikuhu almaut, kisha atafikwa na mauti, ametoka ameweka azma, anagura kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yudrikuhu almaut, kisha akafikwa na mauti. Fakad wakaa ajruhu ila Allah, tayari ushathibiti ujira wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakutenda lakini alikuwa na azma, Allah subhanahu wa ta'ala anampa ujira wake. Na hivyo hivyo ni mfano wa kile kiso cha mtu aliuwa watu 99. Baada ya 99 akataka kufanya tauba, kuomba msamaha, akaenda kwa ustadhi akamuuliza, shekhe bwana, mimi nimeua bwana watu 99, mimi kweli Allah subhanahu wa ta'ala atanisamehe? Akasema la, hivyo Mungu atakusamehe, yakusamehe watu 99, akamuua kamilisha mimi. Kisha akaenda kwa 101 shekhe mwingine akamuuliza, akatumia njia akamwambia, basi wewe kama ume kweli unafanya toba Allah atakusamehe, lakini gura uende katika sehemu nyingine. Faakada al-azm, huyu mtu akaweka azma kwamba mimi nafanya toba kweli kweli, naenda kwenye kijiji kingine huko mbali nikafanye toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Weka azma na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, muhibban lidhali, hali ya kuwa yeye analipenda hilo na ameridhia. Sasa hai ni makosa, wacha niachane nayo. Akaenda njiani akafa. Alipokufa malaika wa adhabu, malaika wa neema wote wamemfuata. Ikawa ni mzozano, Allah subhanahu wa ta'ala akatuma malaika mwingine akawahukumia, angalieni kama siku sehemu anaenda kufanya toba ni karibu, basi ni mtu wa peponi, kama anakotoka ndio karibu, basi ni mtu wa motoni. Ikaangaliwa sehemu anaenda ni karibu, ikawafaka Allah subhanahu wa ta'ala akaweka ajira yake ukake yeye, fawaka ajruhu ila Allah, ujira wake ukawa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Alikuwa ashaweka azma ya kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, muhibban lidhalik, hadi yakuwa yeye amependa, waraghiban fihi, na alikuwa na raghba ya kufanya. Kwa hiyo jambo la tatu, mtu ajitahidi aweke azma katika kutenda ile amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nne, baada ya kuweka azma na wakati umefika, an ya'mala bih, muislam sasa atakikana aifanye. Umeweka azma, mimi mafundisho niliyofundishwa kuhusu swala leo asubuhi, kumbe mimi nakosea swala, ikifika dhuhuri na utalifanya. Imefika wakati wa dhuhuri, ulifanye sasa kwenye swala, an ya'mala bih, ulifanye lile ambalo kwamba umelijua, umelisoma na ukaliwekea azma, sasa ulitekeleze. Jambo la nne hilo, utekeleze, ufanye kile ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha. Ulikuwa huna uwezo wa zaka, ukawekeza pesa zako zimefika zaka, na hata pesa za kutoa zaka huwa si pesa kidogo, ni pesa nyingi mno. Labda wengi sisi wengi hatutofikia, kwa sababu iwe sawasawa na gramu za dhahabu, gramu 85 za dhahabu, na tunajua gramu moja saa hizi ni 4,000-5,000 ya dhahabu. Kwa hiyo pesa yako ifike kiwango cha gramu 85 za dhahabu, hiyo ni pesa nyingi, takriban 400 kasoro. Kwa hiyo wengi tunaweza tusikishi, lakini tunaweza kutoa sadaka. Lakini ukishaweka umeona imefika 400 au 350 kuendelea juu, hiyo pesa tayari imefikia kiwango cha kutolewa sasa zaka. Sasa imefika, ulikuwa ushaweka azma, sasa uifanyie kazi. An ya'mala
bi amri Allah. Sasa utekeleze amri ya Allah, atu zakat, utoe zaka. Ulikuwa huna uwezo, Allah subhanahu wa ta'ala shafungulia, umepata pesa za kuendea kuhiji, useme na ngojea mwaka mwingine mbele. Pale pale utekeleze amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha al-amal yakunu ala al-fawriya, kuifanyia kazi ni tu pale unapokuwa na uwezo. Usingojee, usicheleweshe, ala al-fawriya, pale pale utekeleze. Mwaka umemalizika, tekeleza zaka haraka haraka. Allah amekupa uwezo, umekuwa na uwezo, pesa sio umepata sema na hija, mwaka unaokuja mbele uende hija. Al-amal bil-fawriya. Kwa hiyo baada hapo, an ya'mal bima bi amri Allah subhanahu wa ta'ala, muislamu afanye kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tano, an yuqia ala al-mashru' khalisan wa sawaban. Hili lilizungumzia sana katika shurutu qabul al-amal. Sasa unaifanya ile amali, lazima uifanye kama alivyofundisha Allah subhanahu wa ta'ala, umtakasie Allah subhanahu wa ta'ala, na kama alivyofundisha mtume sallallahu alayhi wasallam, an yuqi ala al-mashru' khalisan wa sawaban, kwa kile ambacho kimeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala ukifanye, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, wa sawaban, na kiwe sawa sawa kama kilivyofundishwa kwenye Qur'an na kama kilivyofundishwa katika sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapa wengi nao ndio tunajikoroga, tunafanya lakini sio vile ambavyo kwamba amefundisha Allah subhanahu wa ta'ala, amefundisha mtume sallallahu alayhi wasallam. Kweli unafanya kwa ikhlas kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hulifanyi kama alivyofundishwa na Allah, alivyofundisha Allah na mtume wake. Lazima uifanye kama kumtakasia Allah na kama alivyofundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahuddin, hatukuamrishwa isipokuwa kumtakasia Allah subhanahu, kama isipokuwa tufanye lile jambo kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala na kuitakasia dini yake. Tumpokeshe Allah na tumtakasie yeye Allah subhanahu wa ta'ala dini yake, na hata kulifanya kama alivyoamrisha Allah na alivyoamrisha mtume. Ndani mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali, ili muweze kuswali sawaban, muweze kuswali kama nilivyofundisha mimi, kama nilivyofanya mimi na alivyofundisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio hata kwenye hija, mtume katika hajjatul wadaa aliwaambia, khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu mimi jinsi ya kufanya ibada yenu ya haji. Wala anni la alqakum baada ami hadha, na huenda mimi nisikutani na nyinyi tena baada ya mwaka huu. Kwa hiyo kila mmoja akawa yuko makini mno, hataki akose faida za ile haji. Huenda baadaye mtume akifa, kama sikujua, ikawa hija yangu mimi nafanya ovyo ovyo. Kila sahaba wa mtume alikuwa yuko makini sasa, kwa sababu wote walikuwa wataka kulifanya khalisan, kumtakasia Allah sawaban, na kama alivyofundisha mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakawa makini mpaka mwisho. Wengine wakakosea kosea kidogo, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, mimi nimenyoa kabla sijachinja, unaonaje je ibada yangu inasihi? Ya Rasulullah, mimi nimefanya hivi kabla hivi. Mtume sema, if'al wala haraj, if'al wala haraj. Wewe ambaye kwamba umenyoa kabla hujachinja, fanya, nenda ukachinje, wala haraj, hakuna makosa. Kwa kila sahaba alikuwa makini kuangalia vipi mtume sallallahu alaihi wasallam amehiji, ili kila mmoja aweze kutekeleza ibada ile sawaban kama alivyofanya mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi tuwashindani, uabishani, hivi ndio alivyoamrisha Allah, hivi ndio alivyoamrisha mtume, hivi tumeona baba zetu, tumeona mashehe zetu wakifanya kabla. Yeah, labda mashehe wetu walikuwa hawajui, labda walikosea, haikuwafikia hiyo. Kwa hiyo lazima kila jambo tulifanye ala al-mashru' khalisan wa sawaban, kile ambacho kwamba kimeamrishwa tukifanye kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, na kama alivyofundisha mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada hapo, jambo la sita, muislam atakikana sasa, ayutqinahu, alifanye kwa uzuri lile jambo ambalo kwamba
umeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, alifanye kwa uzuri. Mustaghfir Allah, amuombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Fi taqsirihi, katika pale ambapo kwamba atalikosea, atalifanya kwa ubaya, atalifanya kwa mapungufu, amuombe msamaha Allah subhanahu. Lakini afanye uzuri mno katika kulitekeleza lile jambo. Na ndio maana hata baada ya swala tunaswali. Baada ya swala tumemaliza alfajiri, raka mbili, kila mmoja sema astaghfirullah, allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalal wal ikram. Kwa nini umesema astaghfirullah? Unamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, labda kuna taksiri umezifanya kwenye sala, akusamehe nazo. Lakini wewe umejitahidi, umelifanya kwa uzuri. Al-itqan ni kufanya jambo kwa uzuri. Na Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu idha amila ahadakum amalan an yutqina. Mwenyezi Mungu anapenda pindi mja anapofanya amali yoyote, an yutqinahu, aifanye kwa uzuri. Wa'malu wa qul i'malu, asema waambie tendeni. Fasayara Allahu amalakum wa rasulahu wal mu'minun, na Allah subhanahu wa ta'ala ataona amali zenu na mtume wako na mtume wake na waumini wataona. Kwa hiyo fanya vizuri, Allah subhanahu wa ta'ala ataona amali yako umeifanya kwa vizuri, na ndio akulipe kwa uzuri. Pale unapokosea tastaghfirullah fi taqsiri, pale unapofanya palipokuwa na mapungufu hukupafanya vizuri vizuri, na muombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa jambo la sita, unalifanya ile jambo amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, uchunge, ulifanye kwa utulivu, kwa itkan, kwa uzuri, kisha baadaye pia umuombe Allah msamaha kwa pale ambapo kwamba utapakosea, kuna mapungufu, Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe. Sisi ni wanadamu, mara nyingi mambo yetu sio kamili kamili, mara nyingi tunakosea, tuna mapungufu. Kwa hiyo muombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kwenye hilo. Jambo la saba ni mtu vile vile ambaye kwamba afahamu Uislamu, alichunge katika kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa umefanya amri ya Allah, umeifanya kwa itikani, jambo linatakana nini? Ni umuombe Allah subhanahu wa ta'ala, an yas'ala Allah, mwanadamu amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, qabulahu fi, alikubali lile jambo ambalo kwamba amelifanya. E Allah, niwekee qabul katika hili jambo ambalo kwamba nimelifanya. Uweze ukafanya na Allah silikubali. Kwa hiyo Muislamu atakikana aombe Allah subhanahu wa ta'ala amkubalie kwenye lile jambo ambalo kwamba amelifanya. Vile vile pia awe mbali, ajitahidi kuwa mbali na kila ambacho kwamba kitabatilisha lile jambo. Allah, umuombe Allah mwanzo akukubalie ile jambo ulilifanya, ile amri ambayo kwamba ametoa na umetekeleza, Allah aikubali. Baada ya hapo pia ujitahadhari, kila hadhari ufanye jambo ambalo kwamba linabatilisha ile amali. Na tuliwahi kuzungumzia huko nyuma almuhbitatul ashara, mambo kumi ambayo kwamba yanabatilisha amali, ikiwa namba 1 ni alishraku billah. Kwa hiyo mtu akimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anabatilisha amali zako. Kwa hiyo pia hili ni muhimu, ukishafanya vizuri ukamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, yeye Mwenyezi Mungu niwekae kabuli. Sio jambo tu kusema nishafanya, nimetoka kwenye amri, nishatoka kwenye dhima. Sio tu kwamba jambo umetoka kwenye dhima, je, Allah subhanahu wa ta'ala amekukubalia? Hili ndio muhimu kulijua. Sio tu kwamba akharajtu min adh-dhimma, nimeswali swala ya dhuhuri, huna dhima tena, hautorejelea tena kuswali swala ya dhuhuri. Alis, kama umeiswali bila masharti yake, bila nguzo zake, ndio utaregelea. Lakini umeiswali kwa nguzo zake na masharti yake na kile kinachostahili, haufai kuregelea tena swala hiyo.
Lakini je, Allah subhanahu wa ta'ala amekubali? Hili ndio jambo muhimu mtu ajiulize. Umetoka kwenye dhima kweli, lakini je Allah subhanahu wa ta'ala swala hiyo amekubali? Sadaka hiyo uliyotoa umekubali? Haji ambayo umeenda amekubali? Hili ndio jambo kubwa Muislamu nalo afaa alizingatie. Kwa hiyo jambo la saba, Muislamu awe makini sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amkubalie. Baada ukishomba hilo, na uenda Allah subhanahu wa ta'ala kubalie, jambo la nane ambalo kwamba Muislamu na afaa alichunge sasa katika kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, ayuthbitahu, alithibitishe hili jambo, aendelee kulifanya. Umejua nimeswali, swala ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, nishaswali kwa njia inayotekeleza, nimempokeshea Allah subhanahu wa ta'ala na nishajua naifanya kwa vizuri. Usiswali kuiacha, uswali kudumu nayo. Zaka nayo mwaka huu alhamdulillah nimetoa zaka, nimejitahidi katika njia ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala imeamrisha. Usichoke, ni kila mwaka utoe, kama pesa yako mali yako imefikiwa na nisabu, kila mwaka utoe, udumu kwenye hilo, kwa sababu ukiacha usipokuwa unadumu kwenye jambo la ibada, utakuwa umepangusa, umefuta yale zile ambazo kama umefanya nyuma. Umetoa zaka kila mwaka miaka mitano, kisha mwaka wa sita sema sitoi tena, nimechoka. Ni kama umepinga amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miaka mitano yote umetupa, umeswali miaka mitano mizima kwa njia mzuri, unaswalia sunna ndani yake kila kitu. Baada ya miaka mitano, nimechoka bwana, unaanza kuachawacha hata swali sunna, unaanza kidogo, haya mara sifanyi hivi, unaacha kidogo kidogo, mpaka swala unaiacha, umebatilisha swala zako zote. Kwa hiyo pia uombe Allah subhanahu wa ta'ala akuthibitishe, na mwenyewe ujipinde katika kuthibitisha ile amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Aisha radhiallahu anhu alikuwa anasema, kana sallallahu alayhi wasallam idha amila amalan athbatahu, ili Mtume sallallahu alayhi wasallam anapofanya amali, athbatahu, anazithibitisha ziendelee milele, hazifanyi kwa muda akiziwacha. Kwa hiyo angalia amali hili, tumezungumza sana ndani ya Ramadhani. Angalia amali ambayo kwamba utadumu nayo, udumu nayo, uendelee kudumu nayo, na hasa amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishaanza kutekeleza zile amri za lazima, lazima uthibitishe na usiache nazo mpaka kufa kwako, hata yaatiaka al-yaqin, mpaka yakujie umauti. Aisha radhiallahu anha anasema katika hadithi nyingine, khairul amali, alikuja mtu akamwambia ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ni ipi amali bora? Akamwambia, khairul amal adwamaha wa inkalla, amali bora ni ile ambayo kwamba itadumu, wa inkalla, hata kama itakuwa kidogo, itakuwa kichache, basi udumu nacho. Kwa hiyo hizi amali za swala, kama huwezi za faradhi, swala unaweza kudumisha za faradhi, dumu nayo katika njia ambazo tumezungumzia hizo sababu nyuma zote, dumu nazo mpaka kufa kwako. Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa ushajitoa kwenye dhima, na Allah huenda akawa amekubalia zote. Jambo la tisa ambalo kwamba Muislam afaa alizingatie sasa, baada ya kufanya ile jambo, ni baada ya kuthibiti kwenye ile jambo, amwombe Allah awe na yeye aweze ayanshurahu, kulieneza lile jambo, ile amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ambao umeisoma kule nyuma, ukaitekeleza katika njia inayostahiki, ukampokeshea Allah subhanahu wa ta'ala, sa ayanshura, na wewe vile ushajua sasa, ushaweza kuitekeleza, umeithibitisha, ueleze wenzako, ayanshura, aeleze man, ukitaka kutaka kudumu kwenye jambo ufanye hivi na hivi na hivi, ukitaka kulifanya amali iwe nzuri ufanye hivi na hivi. Mwanzo wa amali uisomee, uijue, ndio itakuwa unaifanya kwa raha. Ayanshura, uieneze, wayadu ilei, kisha vile vile ailinganie, alinganie wenzake katika njia ambazo kwamba yeye amepita mpaka akafanikiwa, alinganie wenzake wenye waje kwenye jambo lile, kwa sababu ukizuia umezuia elimu, umekuwa na bakhili na elimu, Allah subhanahu wa ta'ala atakuadhibu nayo. Umetumia hizi njia hizi zote, ukaona mimi nimefaulu, sasa wewe tadu wa ghaira, wewe ulinganie mwenzako, wa yuallimu ghaira, kisha akasema pia afundishe mwenzake. Ushajua na wewe ufundishe mwenzako, usiseme hii ni kazi ya ustadhi,
hii kazi ya imamu, hii ni kazi ya ustadhi. La, hii ni kazi ya kila Muislamu. Hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu anasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, balighu anni walau aya, nifikishieni, nifikishieni mimi japo kuwa ni aya moja tu, ile uliyojua ifikishe. Na ndio Ibn Uthaymeen radhiyallahu anhu anasema, kullu man alima bisunna, yoyote yule ambaye kwamba atakuwa anaijua, ameitambua sunna, yambaghi an yubayyinahu, ni lazima, sio hiari, yambaghi, inamlazimu yeye, an yuallimahu, awafundishe wenzake, fi min kulli munasaba, katika kila mnasaba. Umejua sunna katika munasaba wa sala, eleza wenzako. Umejua sunna katika munasaba wa siyam, ni lazima ukifika wakati wa siyam uwabainishie wenzako ile sunna. Yambaghi an yuallimahu, yambaghi an yubayinahu min kulli munasaba, ni lazima, inamlazimu yeye kuifundisha ile sunna na kuibainisha katika kila munasaba. Wa an la yaqul ana lastu bi'alimin, nasema Ibn Uthaymeen, na wala asiseme ana lastu bi'alimin, mimi si mwanachuoni, mimi si ustadh, mimi si shekhe. La, asema naam, Ibn Uthaymeen asema ndio, lastu bi'alimin, wewe sio mwanachuoni, wewe sio shekhe, wewe sio ustadh, walakin indaka ilmun, lakini wewe una hiyo elimu, wewe sio alim, sio mwanachuoni, lakini indaka ilmun, lakini wewe una elimu, itoe hiyo elimu ulionayo, baki wewe sio alim, lakini ile elimu ndogo ulionayo itoe. Kwa hiyo jambo la tisa ni Muislamu kueneza ile amali ambayo kwamba amedumu nayo, anaifanya aienezee wenzake, wayadu ilei, na alinganie watu waifanye kazi hiyo, wayuallimuhu ghairu, na ghairahu, na awafundishe wasiokuwa yeye, afundishe wenzake. Ukifanya hivi, basi utakuwa ushatoka pia kwenye dhima, na bado pia ni thawabu unaendelea kupata. Ukificha hutolifanya hivi, man katama ilma nafia yuljam bilijami minan nari yawm alqiyama, mwenye kuficha elimu yenye manufaa atarushiwa ile matete na ile miale ya moto siku ya kiyama, imchukue imwangushe katika moto wa jahannam. Jambo la mwisho la kumi, akasema sabru ala dhalik, mtu asubiri juu ya hiyo amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amri ya Allah subhanahu wa ta'ala imekujia ili uweze kufaulu na ukamilishe kabisa. Usubiri juu ya hiyo amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio umefanya mara wasikia dhiki, mara mimi nawacha, mara ini uzito mno. La, usubirie kwenye amri hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo ndio mwisho wa kufaulu. Hii silaha ya kusubiri ndio silaha ya kufaulu kila mahali. Ukitaka ufaulu kwenye mwanangu, subiri. Allah subhanahu wa ta'ala amesema hili katika mwisho wa suratu Al-Imran, ayuha alladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun, subirini na muendelee kujisubirisha, na mche Allah subhanahu, na mshikamane wattaqullaha, na mwisho mumti Allah subhanahu wa ta'ala la'allakum tuflihun, huenda mkifanya hivyo nyinyi mtakuwa ni wenye kufaulu. Kwa hiyo miongoni mwa silaha za kufaulu kabisa ni kusubiri. Kwa hiyo Muislamu asubiri juu ya hii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo kumi ndio mambo wanazuoni waliyataja, hasa kwenye jambo la elimu. Tunasisitiza sana watu wayasome, wajue elimu, kwa sababu hii amali, al-amal bi muthabati al-bunyan, hii amali tunazifanya kama jengo, na kila jengo lina msingi wake. Wa asasul amal, na asasi ya hii, msingi wa hizi amali basi ni al-ilmu wal-iman, ni elimu na imani. Hiyo ndio msingi bora, uwe na elimu na imani. Afaman usisa bunyanahu, faman usisa bunyanahu ala taqwa min Allah wa ridwan, unaonaje yule ambaye kwamba ataanzisha jengo lake, jengo hilo liwe misingi yake ni uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala na ridha za Allah, khairun, ni bora huyo, au yule ambaye kwamba asasa bunyanahu ala shafa jurufin harin fanhara bihi fi nari jahannam, ama yule ambaye kwamba ataanzisha msingi wake kwenye pambizoni, mkingo la shimo ambalo kwamba linaporomoka,
فانهار به في نار جهنم اكبرمك نالو اقدمي لالو kwenye moto wa jahannam. Nuna yupi ambaye kwamba ni bora? Bila shaka ni yule ambaye kwamba amejenga nyumba yake, amejenga mali zake kwa misingi ya uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ili uweze kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa sawa, lazima uwe una elimu. Wattakullaha wa yuallimukum Allah, mcheni Allah na Allah ndio atawafunza. Kama huna uchaji, hauna elimu, hautopata elimu. Hiyo hii ndio jambo bora, ulijenge kwa misingi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na asasi ya hii elimu ni amrani, asasi ya hii elimu na uchaji wa Allah ni amrani. Jambo la kwanza ni sihhati almarifa billah, uwe ule umaarifa wa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ni sahihi kabisa. Wa amri, sinatekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, wa una uhakika, una maarifa kweli kweli ya amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha vile vile wa shar'i, na vile vile ujue wewe una maarifa na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la pili katika hii asasi hii ya ilmu ni mtu at-tajrid, tajrid al-inkiyad lahu wa li rasulih, mtu ajivue na wewe amtakasie ufuasi au utakasie kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, awe amejivua kufuata watu wote, arudi kumfuata Allah subhanahu wa ta'ala na amfuate mtume wake. Mtu akifanya hizo, anasema hii ndio authak asasul bunyan, hii ndio ile njia ambazo kwa madhubuti zaidi za kusimamisha misingi ya jengo la kutenda amali. Basi ukiwa na elimu, ukifuata haya, yale mengine yote tisa yatajileta yenyewe taratibu. Lakini kama umefanya yote umekosa elimu, hayo yote yataenda sufuru liyadain. Ndio tunasema fa'lam annahu la ilaha illa, mwanzo mjue sihhatul ma'rifati billah, mjue Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ufanye yote haya tisa, itakuwa mambo yako, ibada zako zinaenda vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie ni kusikia maneno na kuyafuata. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.